Huyo msichana tukakuwa na yeye kwa church wakiwa na bwana yake. Sasa bwana yangu akanifinyiria ati tumteue awe assistant pastor wake. Nikamwambia usiteue mama, teua kijana alikuwa hapo anaitwa John, akakataa. Nikasema ni sawa tu na nikakubali. Akamteua. Sasa akasema ni lazima wafanye harusi na bwana yake huyu tuko naye pamoja hapa. Sasa akafanya harusi, akawapatia certificate, harusi kubwa na watu wakakuja. Tukakaa naye pamoja na bwana yake, wakawa rafiki yangu. Huyo mama tunaenda naye kwangu, tunakula pamoja. Sikuwa najua kama anaweza kumchukua. Nikaona ile tabia walikuwa naye, nikaichukia, nikamwambia na ni kwa nini utaki bwana yake akuje, unataka Lea tu akuje. Hapana, sina ubaya, nikamwambia na mimi simtaki kwangu. Sasa shida ikaanzia hapo. Tukaa tunakorofana. Sasa akiamuka anateremuka huko asubuhi, hata saa 3 haikuwa asabiri hata chai kwangu hakuwa anakunywa, anateremuka huko. Nikamwambia ile CV mko naye sio mzuri. Wiki hiyo niliondoka nikaenda kwa sister yangu, huyo naye mama ya huyu mzee alitoka kwake akatoroka bwana yake akakuja akatafutiwa nyumba na akaingia. Kuna kitu anatumia juu, na ninaongea ukweli, kuna madawa anatumia kupatia wazee. Huyu mzee wake hakuwa anajua. Sasa alirealize siku juzi ati sasa amenyang'anywa bibi na bwana yangu. Kanyua aliitwa na mama ya Lea ati akuje hesabiwe rurashio arudishiwe juu aliachana. Bwana yangu ni bishop, sasa anamechukua bibi ya wenyewe huko kwa church. Sasa wanataka kufanya harusi na yeye. Ni sisi tulilea huyo msichana kiroho. Alikuja kwetu akiwa class 5 na tukamlea. Alikuwa mtoto wa Sunday school kwa church. Sasa saa hii anataka kumchukua amuoe na wamezaa mtoto na yeye. Nataka hii doa ikomeshwe, isiendelee juu tumekaa na yeye miaka 34. Kuna bibi yangu ambaye nataka kunyang'anywa na bishop. Tulikuwa tunashiriki kanisa ya Sorowini na bishop ndio alitushikanisha kwa harusi yetu. Na hata ukiangalia kwa marriage certificate, signature ni yake, yeye ndiye alitushikanisha. Kwa hivyo mimi nasikia vibaya sana, na hata nauliza, naomba wale wanaweza nisaidia kuhusu kunyang'anywa bibi yangu na watoto 5. Na kwa roho yangu nasikia baya sana. Sio ati alitoka nyumbani ati tumekosana. Alileta tu maneno kidogo kidogo na akasema ati tuende tufanye biashara pahali pengine. Kutoka kwa biashara nikasikia atena amehama. Tuko na watoto 5. Na tumekaa na yeye miaka 26. Hakuna kitu hata moja alikuwa nakosa. Kuna aibu nyingi sana mimi nakutana na yeye. Juu kuna wakati niliongea na bishop na nikamuonyesha vile anafanya vibaya kuwa anaenda kwangu. Kukaa huko wanakaa na bibi kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni. Na wakati niambia bishop hivyo, aliniambia ati hata nikifanya nini huko hata acha kwenda. Watoto alienda na wao. Watoto 5. Na shule mimi ndio hulipa. Mama ya bibi yangu alitumana. Akaenda kwa wazee akawaambia anataka awapee pesa ili warudishe juu mtoto yake anataka kuolewa. Na wakati alienda kwa mzee wa kwanza akamwambia yeye hatafanya hiyo. Akaenda kwa mzee wa pili akakataa. Sasa alichukua jukumu ya kunipigia simu mimi mwenyewe akaniambia niende kwake niende nichukue zile pesa nilikuwa nimepeleka huko. Nikamwambia mimi hiyo kazi siwezi nikafanya, afuate ile mtaratara inatakikana ifuatwe. Atafuta wazee awape hizo pesa na ili walirudishie. Na nikamwambia akifanya hivyo aende achukue Bishop Mugweru atupeleke mpaka Seria House pahali tulisign marriage certificate na ili atuambie tutafanya nini. Nasikia vibaya sana. Hata naona sikia si, tuseme sioni kama ni mchungaji, hata sioni kama ni bishop. Juu hata katika maandiko hakuna pahali imeandikwa ati unaweza sikanisha watu alafu uchukue bibi. Na hakuna pahali imeandikwa ati unaweza oa bibi ya mtu ambaye ako uhai. Nashindwa nitafanya namna gani. Kwa hivyo naweza omba hata kama ni serikali ijirie hii maneno. Kama ni huyu bishop, hata kama ni kufugiwa,
vile atafanywa afanywe, lakini hiyo maneno iishe. Tajira za igire tanigu bikala hede mu ajire te 6 dati ale juja to komanine John Kanyu. Tondo hatari gai idito ti hota tondo leo nemba togiire eh kede raka inge oh